Malko, ile sura ya nane, nasoma kuanzia mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Nataka nizungumze juu ya ujumbe mfupi tu, uongo wa madhabahuni. Ili ni fundisho ambalo sio rafiki sana kwa ajili ya waongo wa madhabahuni. Kwa hiyo walio waongo wa madhabahuni, wakiwemo washirika na wanaowaongoza washirika, hawata enjoy somo hili. Lakini kama ninazungumza na mtu mmoja au wawili, wewe ndio sababu ya Bwana kunipa message hii niseme na wewe, mtu aseme amen. Tunaishi kwenye nyakati ngumu kuliko unavyodhani, lakini pia tunaaminishwa vitu zaidi ya uhalisia. Wengi huwa wanajaribu kuupaka rangi uongo wa madhabahuni uonekane kama imani. Imani na uongo ni vitu viwili tofauti. Usichanganye juu ya imani na uongo. Yako mambo utayatarajia Mungu ayafanye kwenye maisha yako bado hayajafanyika, yaache yabaki kwenye imani. Usituambie jambo ambalo halipo kwa imani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo uyatarajiayo, bayana na yasiyoonekana. Uongo ni kutuambia kitu ambacho hakipo. Halo? Nakwambia neno hili kwa sababu kuna mtu anapaswa kusaidika jioni hii ya leo. Wako watu wengi wanaenda makanisani, wanamtafuta Bwana, lakini hawaoni hatua kwenye maisha yao kwa sababu wanachokifanya madhabahuni ni uongo. Kutoa shuhuda za uongo kwao ni kawaida. Yani ili watuaminishe kwenye kanisa lao, kwenye eneo wanalokusanyika, kwenye madhabahu yao, Mungu anafanya mambo makubwa, wako radhi kutuambia wengine wamepona kansa, wengine wamepona HIV, na ili hali hawajawahi kupona. Ni jambo la kawaida kuambia watu Bwana amefanya hiki na hajafanya, ili waaminishe wengine, waamini kwenye madhabahu hiyo hivyo vitu Mungu anavifanya. Listen to me. Anytime unapoweka neno la uongo kwenye madhabahu ambalo Bwana hajafanya, kwa lugha nyingine unaifunga hiyo madhabahu kwenda kufanya kitu ambacho unakishuhudia ambacho Bwana hajafanya. Tunasoma maandiko kwenye kitabu cha Marko hapa. Biblia inasema Yesu anaingia Bethsaida, wanamchukua kipofu ambaye haoni, wanamletea Yesu. Maandiko yanasema Yesu akamchukua yule kipofu, halafu akatoka naye lile eneo. Akiwa pembeni, maandiko yanasema akamtemea mate, halafu akaweka mikono juu ya huyo kipofu. Aliposhusha ile mikono, maandiko yanasema Yesu akamuuliza, "Je, unaona?" Kipofu akasema, "Naona watu kama miti inaenda." Angalia uongo wa madhabahuni, alafu angalia na ukweli wa madhabahuni. Huyu mwamba alikuwa mkweli. Mimi nina hakika. Yaani Yesu ndio angekutana na type ya raia wa leo tunaowaonaga, angeulizwa, "Unaona?" "Naona clear, kila kitu kweupe naona." Mwambia Yesu, "Asante umenitemea mate, asante umeweka mikono, lakini nikicheki hivi naona watu kama miti, tena sio imetulia hivi hivi." Yesu akajua huyu hajapona. Usibumbishe bumbishe vitu. Wewe una haja ya kumsaidia Mungu kazi? Nani amekwambia Mungu anataka kusaidiwa na shuhuda yako kutenda? Kuna watu wamekaa leo wanafikiri mbingu zinasaidika na shuhuda. Unamsaidia mtumishi wenu, sio mbingu. Huna jeuri ya kuisaidia mbingu. Huna jeuri ya kusimama madhabahuni useme uongo eti ninafanya kazi ya Mungu ijulikane. Are you crazy? Mungu hasaidiki na mwanadamu kutenda kazi. Jehova akiamua kufanya jambo anaweza. Akiamua kuponya anaweza. Yes. Akiamua kuinua anaweza. Yes. Akiamua kubariki anaweza. Yes. Wewe utaisaidia nini mbingu? Wewe unayeongopa na mtumishi wako aliyekutuma uongope, mbingu amtoboi kwa jina la Yesu. Amen. Mbingu ni mbingu ya watakatifu according to the Bible. Unasikia unamuuliza mtu mara moja, "Tatizo hili lilianza lini?" "Ah, nilikuwa naumwa tangu mwaka juzi." Unageuka unaongea na mtu, "Eh, umesema tatizo lilianza lini?" "Miaka saba iliyopita." Unageuka ukiongea, "Umesema tatizo lilianza lini?" "Ni na wiki, yani sijui." Uongo mtupu. Hamna Mungu hapo. Na tunaenda kwenye viwango ambavyo mpaka watumishi pia waongo. Wako watumishi wanatudanganya. Juzi nilipokuwa mlimani, hata juzi yenyewe akwenda mlimani, unataka kutuaminisha kwamba huwa unawaombea washirika. Waambie huwa unawaombea. By the time unaweka jambo ambalo halipo, huo ni uongo. Heri ubaki na washirika wanne wanaomwamini Bwana,
walionyoka baki nao hao. Hilo ndio kusanyiko Bwana amelikusudia kwako. Bwana akiamua kuliongeza ataliongeza. Wako watu wana uhitaji, wako watu kwenye madhabahu zao wanamsubiri Bwana watendee jambo. We unatengeneza vitukio vya kuwaaminisha kama akikanyaga tu hapo kinatokea. Hao watu wanaacha madhabahu zao takatifu zenye Mungu wa kweli, kwa sababu ya huo uongo wanatoka, wanakuja hapo, wanasugua benchi, hawapokei. Na wewe unatarajia kuiona mbingu. Ukitaka kuwatia moyo watu, ukitaka kujifanya wewe ndio mleta watu kwa Yesu kwa sababu ya matukio yako ya uongo, elewa ya kwamba Mungu hayuko hapo na wewe. Mungu anachukia uongo kama anavyochukia dhambi zingine. Hakuna uongo wa kuupakia mafuta eti nikudanganye tu ili uje kanisani. Nikikudanganya uje kanisani nitakuwa nimefanya. Hakuna biashara ya namna hiyo. Kama hawezi kuja kanisani ukimwambia ukweli, mwambie ukweli asije kanisani, kwa sababu huo ukweli ni mbegu. Ngoja nikwambie, kama kuna wakati hamumuoni Mungu, zidisheni maombi, endelea kumtafuta. Mtafuteni maadam anapatikana, endelea kumtafuta. Asipodhihirisha uwepo wake, endelea kumtafuta. Usiwekewekeze vitu. Ndio maana tu vitu tote tunatowekezwaga kwa njia ya Mungu tunatowekaga. Inawezekana ukawa unajiuliza, anasema yeye kama nani? Wakasema kale kakijiji kale Yesu amezaliwa pale, akasema ana kitakatifu kinaweza kutokea hapo. Unaniangalia sasa hivi unasema anaongea nini? Kama nani? Kama mtumishi wa Jehova. Na kuambia kama mtumishi wa Jehova, uelewe tu ya kwamba Mungu hasaidiwi kazi. Kama unapanga shuhuda ya uongo madhabahuni ili kuwafanya watu wamwamini Mungu, Mungu hajakutuma hiyo biashara. Kaangalia habari za Yesu Kristo, kasome kuanzia mwanzo, kasome mpaka Ufunuo. Nani alimsaidia Yesu kuongopa ili tuamini Yesu yupo kazini? Uko wakati unatamani kuambiwa mambo mazuri tu. Leo nataka nikuambie mwanangu, kama unanisikiliza usiku wa leo, huwa una tabia ya kusema Bwana amefanya na hajafanya, huo ni uongo na unafunga mbingu kufanya hicho kitu, kwa sababu kama una count Bwana amefanya na hajafanya, mbingu zina count umeshafanyiwa. Ndio sababu kuna watu leo huwa wanachukuliwa waweke shuhuda za uongo. Nenda kaseme nilipata mme, nilipata mke. Wanakamata watu ambao hawao, sio waume zao, sio wake zao, wanatengeneza shuhuda. Oh, namshukuru Bwana amenipa mme, mbingu zinaweka tiki. Utakavyomalizana na aliyekuambia useme hilo neno, ndio unaporudi kwenye uhalisia. Hauna mme, alafu unasugua goti mbele za mbingu. Mbingu zinaangalia zinasema hapo pana tiki, ulitaja mbele ya madhabahu, umeshapokea mme. Hautudai kitu kinaitwa mme. Miaka ishakatika huko, akili inakukaa vizuri. Unasikia kuna mtu analeta swaga za namna hiyo, alafu nasikia anasema alikuwa anapita amejikwa tu, ameenda pale Muhimbili wamemkata mguu. Sio wamemkata mguu, kumbe alishakuja huku kudanganya. Mbingu zikasema sasa ngoja tukuonyeshe utamu wa hicho ulichokisema. Unatuletea habari za sinema hapa za ulemavu? Oh, mimi nilikuwa na uvimbe tumboni kama sufuria. Hujawahi kupata hata uvimbe kama kaharage. Mungu anasema ngoja nikupe utamu wa hii unavyoshuhudia ujue. Sasa unasikia kuna watu wanaliuvimbe kiwango ambacho wakienda hospitalini madaktari sasa hatujawahi ona uvimbe wa namna hii. Kumbe siku moja ulienda sehemu ukadanganya watu wa Mungu, nimeponywa uvimbe. Mungu anasema ngoja ule chuma chenyewe, alafu nenda sasa, nenda na mashine yenyewe hapo, acha hii ya kutunisha tumbo hiyo alafu kijoke unarudi unapewa chenyewe. Leo niko hapa kukukumbusha, kama liko neno uliwahi kutamka lililofunga matokeo ya baraka yako, hii ni nafasi ya kwenda upya mbele za Bwana. Ukakiri, ujutie, uombe rehema juu ya kila jambo ulilolifanya kinyume na ukweli, ukaongopa. Oh, ni mtumishi alituambia. Huizi mtumishi? Mtumishi ana mbingu? Mtumishi anayo mbingu ya kukupeleka? Kama mtumishi ana mbingu ya kukupeleka, baki kwenye neno la Mungu. Kama Bwana hajafanya, hajafanya. Kama Bwana amefanya kidogo, iwe ni kidogo. Hata kama tunaona makubwa, maandiko yanasema mtumishi wa Mungu anamtuma kijana, anasema kaangalie nje kama unaona nini. Dogo akaenda nje akachungulia, alichokuja kusema nimeona wingu ama kaganja ka mtoto. Vile vile alichoona ndio anasema. Na tumekuwa na washirika wanapenda sinema, washirika wanataka matukio. Yani washirika wanataka nishike hiki mwanangu, nikirusha hivi hapa wote. Washirika wa leo ni washirika ambao wanaambiwa nani ana simu, inua simu yako, shika hivi simu juu, kila mtu mwenye simu inua juu simu yako. Najua mnapita kwenye wakati mgumu, na huu ni mwisho wa mwezi, unadaiwa inua simu yako juu.
Mechoka. Mekuja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Mahela. Sema Dr. Mahela. Nikitamka hela inachomoka huko iliko, inakuja kwako. Inua juu. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare. Ingekuwa hivi BOT kungekuwa na hela. Kuna haja gani tuanze kuambia washirika inuka tutoe sadaka? Si tunakaa tu wenye upako, tunaelekeza prayer yetu BOT. Father, in the mighty name of Jesus, milango ya BOT iliyo shikilia safe funguka, lete mzigo, lete. Tujenge kanisa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima akili ibaki. Unachoambiwa changanya na akili, halafu make a decision. Ukiambiwa jambo lizungurushe kwanza. Unasikia nikisema naona figo imekuja mkononi, kabla ya kusema amen, waza kwa akili ya kawaida, figo inapita wapi kwenda mkononi? Naona unatembelea kwato za mbuzi. Kabla ya kusema nifungue papa, akili ya kawaida utumie. Kwato ya mbuzi imekujaje na hivi ni vidole? Tunakaa kanisani tunajengewa hofu, chochote mtumishi atakachosema tunajaa. Mara ya mwisho umekula nini chakula cha wanga? Umekula lini mara ya mwisho? Hapo ndio tatizo lipoanzia. Utaacha kula wanga? Yani utaacha kula chakula cha wanga? Wewe umekuwa Profesa Janabi? Lazima wakuwekee biti unayoitaka, kwa sababu unataka sinema, wanakupa sinema. Watu wanaenda kwenye madhabu, yani wakogo hapo, hawataka kusikiliza neno, hawataka kuambiwa nini, hawataka ile, wanataka kutabiriwa. Mungu akaficha habari zako za kesho ili akujenge leo viwango vya kuishi maisha ya kesho. Kama hajaifungua kesho yako, kuna kitu anakutengeneza nacho leo ili ukayamudu maisha ya kesho. Wewe unawahi kutaka kusikia habari za kesho kabla hujakoma? Katoto kana miaka 12 kaanza kusikia habari za ndoa yake. Hujakoma, hujafika mguu wa kuolewa, unataka kusikia habari za kuolewa. Kwani ukisubiri mpaka ufike? Kama Mungu atakupa mme mweupe baada ya miaka mitatu, kwani usingeniambia hatakupa? Kama ashasema kwa miaka mitatu, si utakutana nalo mbele? Unataka kusikia ili we nini? Kama unaambia, naona kesho unaajiriwa. Kuna nini sasa? Haleluya. Yaani nini sasa? Surprise iko wapi hapo? Leo tumekuwa na kakizazi fulani hivi. Acha wapaye wewe wanachotaka. Hamna mtu ana mamlaka ya kumlazimisha Mungu afanye. Mungu atafanya kwa wakati wake. Wewe baki kwenye kanuni. Na nikwambie vile uelewe ya kwamba wakati mwingine kuna watu wamejikatia tamaa. Kwa nini? Kwa sababu jambo lao wameliomba leo halijatokea, kesho halijatokea, kesho kutwa halijatokea, tena halijatokea. Umekata tamaa. Nisikilize, wakati mwingine Mungu ananyamaza akiwa anakuandalia. Bado kuna vitu havijakamilika. Kuna watu hapa wana maombi ya kufungua kampuni zao. Kabla ya Mungu kukupa hiyo neema ya kufungua kampuni, Mungu anakuandalia kwanza wateja. Ukifungua kampuni, hiyo biashara utamuuzia nani? So wakati Mungu anakuandalia wateja, we kwako ina sound kama Mungu amekataa kujibu maombi. Mungu anapokuandalia eneo la nyumba utakayoanzia biashara, we unaona kama Mungu ajibu maombi, lakini Mungu amenyamaza, anaandaa. Maandiko yanasema wakati wakoma wanaanza kwenda kwenye kambi ya jeshi la Washami, waliona kama Mungu hawasikii, waliona kama Mungu hayupo na wao. Kumbe Mungu ametangulia kwenye kambi ya jeshi wanakoenda, anawaandalia vile vinawapeleka kambini. Lakini how it sound kwako? Ina sound kama Mungu anijibu, Mungu afanye. It depends. Wakati mwingine mmeingia kanisani na watu wenzio wanajibiwa, we haujibiwi. Unajiuliza, mbona wenzangu wanatendewa, mimi sitendewi? Wanachotendewa hao sio ombi lako wewe. Hata kama wote mnaomba mume, lakini kila mtu anaomba mume wa type yake. Kuna mtu anaomba mume wa bora mradi, wapo tu hao. Ukipiga prayer tu mfungo siku mbili, raka sheketa kesho huyu bora mradi wako. Wewe unamuomba mume wa viwango, mume mtakayeambatana naye, utakayekuwa msaidizi wake, mume mwenye hofu ya Mungu. Huyo anatafutwa. Ni lazima mbingu zianze kupekecha. Kanisani kwenu mbingu zinaangalia hayumo, makanisa ya jirani hayumo, mkoa da hayumo. Mungu anaenda kupekecha. Ndio maana mnasikia kuna mwingine anakuja kutoa ushuhuda, haleluya kanisa, namshukuru Mungu amenipa mume. Huyo mume ukimuona ana vimacho vimetutumka, ni kachina, amekutana kachina kwenye mradi wa reli.
ya SGR huko alienda kubeba asali Tabora wanavyopicha akakutana na mchina ukabaki unajiuliza kumbe bwana aliruhusu ukanunue asali Tabora akupe vimacho vinene mchina wako maana ulikuwa unatafuta namna ya mme mwenye uwezo wa kuchana msamba hewani wabongo wote hawawezi Mungu anakuletea mchina you don't understand kuna watu waga wanaomba mtu specifically baba ninakuja mbele zako maombi yangu nipate mke kutoka Ethiopia unapiga maombi ya kutoka hivi mbingu zikiangalia hapa tunamtoa wapi mwe Ethiopia hapa piga hesabu hapa hamna mwe Ethiopia hapa tunamtoa wapi Mungu anapiga hesabu zaka ili huyu apate mwe Ethiopia huyu inakuja ndege Ethiopia inaharibikia hapa wale wanakaa muda wakisubiri matengenezo ya ndege halafu siku wanazosubiri hiyo hoteli waliokaa kusubiri ndio wewe siku hiyo unapata appointment ya kukutana na nani pale unakutana na kae Ethiopia pale mshua anatengenezaga vitu kiajabu ajabu wakati mimi nataka mke mweupe wa kisukuma Mungu akanipa mwaliko kwenda Mwanza niko pale Mwanza nimekaa pale mwanawane tie 5 kinakuja kitu kiko kwenye box Shida ni unaomba, ukiwa unaomba, ukiona jibu linachelewa, unabadilisha viwango vya kile uliomba. Unafikiria hiki nilichoomba ni kigumu sana, acha nibadilishe viwango. Anasema je kuna neno gani gumu nisiloliweza? Hatu compromise kwa sababu vitu vimechelewa. No, tunabaki kwenye viwango vile vile. Kama umemwambia Bwana unataka kuajiriwa serikalini, baki hapo. Kwenye hayo maombi, kakitokea kakazi kengine kaangalia, akaharibu viwango vya mwajiriwa wa serikali. Haiwezekani una ndoto za kuajiriwa serikalini, alafu anakuja pusha msaidiane kuuza bangi. Wewe una ndoto za kuajiriwa serikalini. By the time umekamatwa tu, sifa ya kwanza ya kuajiriwa serikalini imekatika. Alishikwaga na kesi ya bangi. Unaenda kwenye kampuni hivi kuomba kazi, wanakuuliza CV. Wakiangalia wanajaribu kutafuta behaviors. Wakichunguza hivi wanakula manangu nakula kijiti. Yata tusumbulia mashine za ofisi. Leo kuna wadada wanakula ndumu. Tuna wadada wanavuta bangi kama wamechanganyikiwa. Hata ijulikani ni mdada au ni mkaka. Wanagonga fegi. Vururu vururu yani. Dada unakula bangi. Dada unatembea na lizila. Binti. Unataka ndoa. Hallelujah. Hivi unajua kuna matukio tu. Mwanaume akijua. Akili inamkaa vizuri kuangalia mara mbili. Utasikia mtu anasema haka kadada ni kazuri lakini by the time unaweka tuneno lakini kuna shida kuna mtu alikuwa anafuatilia ibada vizuri toka mwanzo nilivyosema wadada wanakula bangi unajisikia kichefuchefu kuendelea kuniangalia toka acha kama unakula bangi unakula bangi tu kama utaki kuangalia usiangalie yani tusiseme kisa unakula bangi Bwana Yesu apewe sifa nisikilize ni lazima ujitune kujua kesho yako wewe ni nani una ndoto za kufanya vitu vikubwa anza kuonyesha tabia mapema leo kuna watu wanajisahaulisha kwenye mitandao ya kijamii una ndoto za kuwa kiongozi kwenye taifa hili halafu unavaa vinguo vya uchiuchi kwenye mitandao mtandao haupotezi kitu by the time miaka 20 mbele wakipull faili yako wakienda kwenye Google waandike jina vipicha vinaanza kipindi hicho sasa umeweuka hapo sasa umefika kwenye umri ambapo unatamani vitu vizito vitu vikubwa position kubwa kubwa picha zinakukataa mtandaoni unaijua database ya Google uende ukafute unajeudi ya kufuta Google kwa nini usitengeneze kuanzia leo kwa nini usijipange kuanzia leo ukijua nina ndoto za kufanya vitu vikubwa na jiseti kuanzia leo kuna vitu sitafanya kuna maeneo sitaenda kuna mavazi sitavaa unaanza leo Kuna watu ukiambatana nao tu future imeisha kwa sababu mbaya kuliko vyote unaambatana na watu wasio na future wewe ukiwa na future kwani ukiwa peke yako kuna nini sikia kuna mtu yaani huyu anajitembeleaga peke yake kama jini kuna ubaya gani kwani wewe jini unaogopa tu kuwa kama jini jini gani liko kama wewe jini linakunywa energy ni lazima uijue kesho yako ukiwa unaijua hivyo chochote kinachokuja unakipisha njia unakubali matokeo Leo sina fresh. Kuna watu wamepoteza future ya maisha yao kwa ajili ya matukio tu ya one night. Future ikaifia. Hostaki kuwa disappoint marafiki. Unajua siku nyingine hawatanitoa. Asipokutoa, nani alikufa kwa kutotolewa out? Labda unatakuwa wewe wa kwanza. Ha, umeitwa kwenye mtoko sawa. Kwani kwenda kwenye mtoko lazima uvae kiajabu msichana? Ha, unajua nikienda hivi na magauni ya hivi ya mburuziko watanicheka wakikucheka. Kwani wakikucheka ndio inaharibu nini? Kuna kitu kiko ndani yako. Kuna future iko ndani. Nataka niwaambie wana yani hivi elewa. Kote una share leo Facebook, YouTube, Insta, TikTok. Sijui ni kokote unakoweka picha yoyote ujue inaishi. Kaitafute miaka 20 mbele inakuja vile vile. Mimi na picha hapa zile za miaka hiyo, nywele za hivi. Yaani hapa nikiingia kwenye Google hapa nikiandika ipo. Inatunzwa. Wanatunza hawa kwa uaminifu kama unawalipa ili tu waje wakuchocholeshe mbele. Wewe saizi unaona hapa hapana wewe kwa kazi tuliyopata hiyo.
hii kazi imetukutanisha na marafiki jamani wewe tutumie nafasi tumia there is a time utatamani kuriwind siku ukumbuke kwamba hii time ndio iliharibu future yako leo tunayo nafasi ya kutengeneza mwenye sikio na asikie neno hili na maisha yako yataenda kwenye viwango vingine